Roho Mtakatifu akiwa anaongea na wewe personally. Nikisema personally, maana yake binafsi. Anaweza kuongea na wewe kwenye levo ya roho yako. Unisikilize, anaongea na wewe ndani yako, ndani kwa ndani, lakini kwenye levo ya roho yako. Anapoongea na wewe kwenye levo ya roho yako, ni pale ambapo anashuhudia na roho yako. Roho yako, kumbuka nazungumza roho. Ukisoma kwenye Biblia, Walumi ile sura ya 8 mstari wa 16, tuanzie hapo. Walumi sura ya 8 mstari wa 16. Walumi sura ya 8 mstari wa 16. Walumi sura ya 8 mstari wa 16. Maandiko yanasema, Walumi sura ya 8 mstari wa 16, maandiko yanasema, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na nini? Na roho zetu. Maana yake kuna ushuhuda wa Roho Mtakatifu ndani ya roho zetu. Usije ukasahau, ndani ya roho. Roho ya mwanadamu sio mwili. Roho, mwanadamu ana roho, ana nafsi, alafu anakaa kwenye mwili. Kwa hiyo ana pati tatu. Sasa Roho Mtakatifu anapoongea na wewe, huwa anaweza akazitumia pati zote tatu. Kuna vitu anaongea na roho yako, na kwenye roho yako anapoongea ni kukupa ushuhuda, kukuhakikishia, kukupa hakikisho ndani ya roho yako kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Ndio maana angalia, kuna mahali mtu anaweza akapitia, mwili wake umeharibikiwa, nafsi yake imebeba mambo mengi, imevurugika, ina uchungu, ina nini, anafika mahali anatamani labda kwenda kujitoa uhai. Sasa Roho Mtakatifu akija akitaka kuongea na nafsi yako, haiwezi kusikia kwa sababu imeshafanya maamuzi. Akija kwenye mwili wako, ndio kabisa, hauelewi chochote. Anachofanyaga, anaenda ndani ya roho yako, na kule ndani ya roho anaanza kukuuliza maswali. Kwa nini unataka kufa? Hujui wewe ni mtoto wa Mungu? Ndani ya roho yako atakuwa akiongea kwenye levo ya kukukumbusha wewe ni mtoto wa Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu. Saa hiyo nafsi imesahau, saa hiyo mwili wako ndio kabisa hausensi chochote. Anaenda kwenye roho. Nisikilize, ni sawa na mtu ambaye amepigwa na usingizi wa kiroho. Mtu akipigwa usingizi wa kiroho anakuwa kama mtu mfu. Narudia tena, anakuwa kama mtu nani? Mfu. Akipigwa na usingizi wa kiroho anakuwa kama mtu mfu. Kinachokuwa kimekufa, nafsi yake inapoteza sensi za kiroho. Ufahamu wa kiroho ndani ya nafsi yake hauko tena. Kumbuka, ufahamu, akili, mawazo yanakaa kwenye nafsi. Mwili wake huu unakuwa unatekeleza maovu tu. Maovu ndiye amekaa kwenye mwili. Nafsi yake inakuwa imekufa, haisikii hata dhamiri. Ile dhamiri ya kujihukumu inapotea kabisa. Hasa Roho Mtakatifu akitaka kumfufua mtu wa namna hii, kumwamsha, anaenda anauwasha moto ndani ya roho yake, ndani ya roho yake ile. Anaanza ile roho yake ile kucommunicate na roho, kuongea na roho yake.
Alafu huyu mtu utashangaa anaenda kufanya maisha yale yale aliyoyazoea, lakini anaanza kusikia, mbona kuna kitu tofauti ndani ya roho yangu? Mbona kuna kitu najisikia tofauti? Anaenda ndani ya roho. Sasa roho inapoamka, maana yake inaanza kusikia ushuhuda. Roho inapoamka, nafsi inaanza kupokea uhai, inaanza kuiambia nafsi, amka, amka, amka. Alafu anasema, leo najisikia kwenda kwa kanisani, leo najisikia kwenda kanisani, leo najisikia kwenda kwenye maombi. Leo alikuwa ajisikii siku zote. Ule mchakato haujaanzia kwenye nafsi, umeanzia ndani ya roho. Kama kuna mtu mmoja ananielewa aseme amina. Sasa unisikilize. Roho Mtakatifu anapoongea na wewe, usikivu ninaosema wa kiroho sio usikivu kwenye mwili tu, wala sio usikivu kwenye nafsi peke yake. Ni usikivu mpaka ndani ya roho yako, rohoni, kwa sababu ibada haianzii kwenye nafsi. Ibada ambayo Mungu anawatafuta wamwabuduo katika roho na kweli haianzii kwenye nafsi. Ibada ya kweli inaanzia kwenye roho yako. Ndio maana ukifanikiwa kile unachokifanya mwilini, kuimba, kukaanzia ndani ya roho, kukaja na kwenye nafsi nako kukadaka, alafu na mwili ukadaka, wewe haui wa kawaida. Ndio huyu mtu tunasema amezama rohoni. Maana yake matendo anayoyafanya hayaanzii mwilini. Haleluya. Sasa mwalimu, inawezekaneje mambo haya? Sio kwa nguvu zako, ni kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Ukijaribu kwa nguvu zako huwezi. Ndio maana unaweza kukuta mtu anatamani kuomba mfululizo masaa 7, yani akai kwenye maombi masaa 4, akijipanga, akienda akiomba nusu saa, jasho limemtoka, anainuka anasema, muda wote huu nimeomba, kumbe ni nusu saa. Kwa sababu kile akiwezekaniki ni mpaka kizaliwe kutoka ndani kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Ndio maana mtu akielewa hili, ndani ya moyo wake kutakuwa na desire, kutakuwa na shauku ya kusema, Roho Mtakatifu, chukua nafasi ya kunisaidia kutoka kwenye roho yangu. Anza kuongea na roho yangu, nisaidie kuanzia ndani ya roho yangu, nisaidie kuanzia ndani ya roho yangu. Ndio maana sasa Roho Mtakatifu hushuhudia pamoja na roho zetu. Lile neno pamoja, maana yake roho yako inatakiwa kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Roho yako inatakiwa izamishwe ndani ya Roho Mtakatifu. Okay, umenielewa hapo bila shaka. Jambo la pili, Roho Mtakatifu anapoongea na wewe, huwa anaongea na wewe kwenye nafsi. Kwenye nafsi sasa, kule ndiko ambako nasikia anaongea na wewe kupitia mawazo. Sema mawazo, sema mawazo. Ukisikia kwamba Roho Mtakatifu ameweka wazo jipya, maana yake amecommunicate, ameongea, amewasiliana na wewe kukueleza mpango wake, lakini ameuleta kwa njia ya wazo ndani yako. Lakini kuna wakati ambao anazungumza na utajua kabisa, haya sio mawazo yangu, haya ni mawazo ya Mungu. Maana yake Mungu anaongea na wewe kupitia mawazo. Ukiona anaongea na wewe kupitia mawazo, maana yake anaongea na nafsi yako. Na Mungu anapoongea na wewe kupitia mawazo, kitu anachowinda ndani yako, ukumbuke, ni kukutengenezea standard ya maisha. Mifumo ya maisha inatengenezwa kwenye moyo. Ninaposema kwenye nafsi, ndio moyo huo. Haleluya, watu wa Mungu. Anapozungumza na wewe kupitia mawazo, kupitia fikra,
anaongea na wewe kwenye nafsi, kwenye nafsi. Wagalatia, fungua kitabu cha Wagalatia. Mandara bashanda. Wagalatia, Wagalatia ile sura ya 4. Umeiona sura ya 4 mstari wa 6. Sura ya 4 mstari wa 6. Sura ya 4 mstari wa 6. Anasema, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana wa Mungu, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, narudia tena samani, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu, aliaye Aba, yaani Baba. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana. Hasa angalia, anaposema wana, maana yake ninyi mmempokea Yesu moyoni mwenu na kufanyika kuwa wana wa Mungu, mmeokoka. Ndio maana mtu akitaka Roho Mtakatifu awe anaongea naye, analia moyoni mwake, lazima cha kwanza awe mwana. Na ndio maana wokovu ni muhimu, watu wa Mungu. Mahusiano yako binafsi na Mungu ni muhimu sana. Mahusiano yako binafsi na Mungu ni ya muhimu. Anasema kwa kuwa mmekuwa wana, mmekuwa wana. Anasema Mungu alimtuma Roho wa mwanae, yaani Roho Mtakatifu. Alimtuma akae wapi? Moyoni. Sema moyoni. Maana yake akae kwenye mioyo yetu. Alafu anasema aliaye Aba, yaani Baba. Maana yake hakai kimya kwenye mioyo yetu. Akikaa kwenye mioyo, lile neno akikaa, maana yake alimtuma ili aishi ndani ya mioyo yetu, aishi. Ndio maana angalia, Roho Mtakatifu akija ndani ya moyo wako, haji ili ingie na kutoka, anakuja ili aishi. Na kama anaishi, unapompa nafasi ya kuishi, kwa maana ya kuhusiana naye, ukimpa nafasi ya kuishi ndani, yeye anaanza kutengeneza makazi yake. Kwa sababu moyo wako unapokuwa makazi yake, anaanza kutengeneza huo moyo. Kama aliukuta una majeraha, kama aliukuta una uchafu. Ndio maana Roho Mtakatifu pia ana nguvu ya kutakasa, kwa sababu anayo maji. Yale maji kazi yake moja ni kusafisha. Kwa hiyo akipata nafasi kwenye moyo, anaanza kuutakasa moyo wako, kuondoa madubwasha machafu yaliyokuwa yamekaa kwenye moyo. Anaanza kuweka mawazo mapya, kutengeneza new system, kwa sababu kwenye moyo ndiko kuliko na chemchemi ya uzima. Ndio maana Mithali inasema, linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo. Maana yake nini kulinda moyo? Usiruhusu kitu kisichohitajika kuingia ndani ya moyo, kwa sababu ukiruhusu kitu kingine kuingia ndani ya moyo, kinazalisha aina nyingine ya maisha. Kuna watu wanaishi maisha ya huzuni kwa sababu kuna kitu walikiruhusu kikaingia kwenye mioyo yao. Na ndio maana unaona Mungu anasema nipe moyo wako. Miungu nayo inataka moyo, shetani naye anataka moyo.
kwa sababu shetani anajua ili akutengenezee mifumo yake anautaka moyo wako. Na saizi yeye ametengeneza mbinu nyingi sana za kuteka moyo wako. Anatumia teknolojia, anatumia watu. Kwenye simu humu kuna vitu ukienda kuviona, kuna programu mbalimbali ukiziona humu, nyingine ni mkakati wa adui kabisa wa kukutoa, kuteka moyo wako. Umekazana tu na YouTube, umekazana na Facebook, uchuji kwamba unaangalia nini, kumbe anautafuta moyo wako. Tafuta moyo wako, utakutana na mafundisho ya ajabu kweli mle ndani, kumbe kinachowindwa ni moyo wako tu. Ndio maana lazima ujifunze kulinda moyo, na ndio utashangaa mtu mwingine akishaanza hii darasa la kulinda moyo, moja ya kitu ataanza kupewa tahadhari, muda wa matumizi ya simu yake. Utashangaa tu. Na saa nyingine mwingine anaweza kaenda mbali, simu yake inaharibika au inaibwa, alafu anaanza kukemea shetani. Kumbe Mungu anajaribu kumsaidia, kwa sababu umekuwa addicted. Kuna mtu analala mpaka saa 8 lakini yuko busy na simu kabisa. Haleluya, haleluya. Kwa sababu moyo unakula kwa kile unachokiona, unachokisikia, kinaingia ndani ya moyo. Sasa Roho Mtakatifu akiingia ndani, huwa anakuwekea standard. Kuna vitu atataka uvisikie, vingine hapana. Kwa kadri unavyolazimisha kusikia vitu vya ovyo, kule ndani unajinajisi, unamuhuzunisha Roho, unamnyamazisha. Kumnyamazisha maana yake unamzimisha. Biblia inasema msimzimishe Roho. Kiingereza inasema unafanya kitu kinaitwa quench. Quench maana yake ni kama unazima moto uliokuwa unawaka. Wale zima moto wanapoenda kumwagilia yale maji, kwa kuna vitu wewe unapoviruhusu moyoni vinaenda kuuzima ule moto wa Roho. Unabaki tu nimeokoka, nampenda Yesu, lakini moto wa Roho Mtakatifu umezima. Na moto wake ukizima, kuna vitu haoperate, anatulia kimya ndani. Unaweza ukaenda mbali mpaka ukamfukuza na kumfukuza asiwepo. Sasa anapoongea na nafsi yako, anatumia mawazo, anatumia akili. Utasikia nimepokea akili mpya. Wewe unafikiri ni akili mpya, kumbe ni anaongea na wewe, kwa anakuwekea akili kule ndani. Unaona kuna akili mpya, ina program, inachakata mambo kwa utofauti, kumbe ni Roho Mtakatifu anaongea na wewe kupitia nafsi. Kwa hiyo usikivu mwingine, mwalimu kanuni unaongea hivi, usikivu mwingine unaohitaji ni kwenye eneo la nafsi. Na nafsi za watu wengi hapa zimeshambuliwa, na huko ndiko anakotengeneza maisha. Sikiliza, Biblia inasema hivi, aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Mithali ngapi? 23:7. Aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Sasa Roho Mtakatifu akipata nafasi, akiwa anaongea na wewe kwenye eneo la nafsi, huwa anabadilisha unavyoona. Maana yake kuna macho yako kwenye nafsi, yanaona kwenye eneo la nafsi. Huwa anabadilisha unavyoona, unavyohisi, anabadilisha mitazamo, anabadilisha mawazo. Akiwa anaongea kwenye levo ya nafsi, unamsikia akiachilia mawazo ndani yako. Na saa nyingine atazungumza na wewe vitu vya kawaida mpaka unajiuliza, Mungu nisaidie, kwa nini ili wazo linanijia kuhusiana na huyu mtu? Wewe unafikiri ni wazo,
Kumbe Roho Mtakatifu anaongea na wewe kwenye nafsi yako, kukuonyesha mjue huyu mtu. Ukiwa makini kwenye nafsi yako, kuwa na usikivu, hata watu unaohusiana nao utawajua. Utawajua watu wema, utawajua watu wasaliti, utawajua watu wabaya, utawajua watu wanaokuchekea ukiwa nao alafu wanakusema vibaya wakiwa peke yao. Utawajua. Mtu akiwa mbali anakusemaje, utajua tu. Anaongea nini, utajua. Utafahamu. Kwa sababu umempa nafasi Roho Mtakatifu, na itakulinda, itakutunza. Kwa sababu matatizo mengi tunaokutana nayo ni kwa sababu tumekosa usikivu wa ndani. Mimi nafahamu, mimi mwenyewe kuna baadhi ya changamoto ambazo nimekutana nazo nyingi, lakini ukija kuona shida yake kubwa, mengine hata sikutakiwa kukutana nayo, ni kukosa tu usikivu. Unaona, kwa mfano kama binti anaumizwa kwenye mahusiano, usifikiri Mungu akumuonya kama binti alikuwa ameokoka. Utaona kabisa kuna namna alikuwa akikatazwa, kwa sababu Roho Mtakatifu akiwa anawasiliana na wewe kwenye eneo la nafsi au moyo, ndio eneo ambalo huwa anatumia na viashiria. Ndio maana nimekuambia kuwa na macho ya rohoni, kuwa na macho na masikio yaliyo wazi, kutambua ishara. Roho Mtakatifu anazitumia kwenye moyo, kwenye nafsi na kwenye mwili. Ishara hatumiagi ishara kwenye roho, anatumia kwenye moyo na kwenye mwili. Na kwenye mwili ndiko ambako mtu anaweza akasikia mpaka sauti ile live kabisa. Anatembea hivi, anaona ni kama wako wawili wanaongea, anaweza akasikia. Sasa huyo anayesikia, maana yake ni yule, unakuta sio mara zote Roho Mtakatifu atatumia hiyo. Unakuta saa nyingine amefunikwa na kiwango fulani cha uwepo wa Mungu, sio tu anasikia ndani kwa ndani, anasikia kabisa sauti ikiongea naye. Lakini mara nyingi Roho Mtakatifu anatumia ndani kwa ndani, na hata ishara nyingine anazitumia ndani. Kwa mfano, mmoja anasema, mwalimu, nataka kuongea nini? Sikiliza. Umewahi kusikia maandiko yanasema amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu? Umewahi sikia? Anasema iamue wapi? Maana yake amani ifanyike kuwa mwamuzi. Yaani kuna jambo ujui uamuaje, afu neno linasema amani ya Kristo iamue. Maana yake amani inaweza kutumika kama mwamuzi. Sasa ile ni ishara, ni lugha ya Roho Mtakatifu. Kuna kitu unapata shida, afu ghafla anakukosesha amani. Wapi? Kwenye moyo, ndani ya nafsi yako anakukosesha amani. Maana yake anatumia ishara. Sasa angalia, kama hauna usikivu wa kiroho utashindwa kutambua hiyo ishara, alafu mpaka jambo linakukuta ndipo nakumbuka, ndio maana nilikosa amani. Hujaisikia mara nyingi unasema hivi? Kwani usemagi? Unasema ndio maana nilifanya nini, lakini nikalazimisha. Kwa hiyo wakati nazungumza hapa juu ya kuongea na Mungu, kumbe saizi umeanza kugundua Mungu anaongeaga na wewe, ila wewe kwa kuwa huna usikivu unalazimisha mambo. Saa nyingine anakuonya, huyu rafiki sio mbaya. Unajua kuna utofauti kuwa na mtu sahihi na kuwa na mtu, kwa sababu mtu anaweza kuwa mzuri, yuko vizuri kabisa, lakini sio sahihi kwako. Sio sahihi. Yaani sio mchawi, ni mcha Mungu, ni mzuri, lakini sio sahihi. Yaani huyo mtashirikiana nayo tu mambo mbalimbali, lakini hawezi kuwa sehemu ya urafiki na wewe, kwa sababu akiwa rafiki. Unajua ngakwambia, kuna mtu unaweza kukutana naye hivi, ana madhaifu mengi, alafu Mungu anakuambia huyu ndio sahihi, alafu ndio una amani naye kabisa. Sasa usahihi wa mtu sio ubora, sio mtu kutokuwa na madhaifu au kuwa nayo. Ndio hiki kitu watu wanapata shida wakioana, kwa sababu walipokuwa kwenye uchumba, I love you, wamepofeshwa macho, yani wanapendana, wamepitilizia. Wakiingia kwenye ndoa ndio anaanza kugundua kumbe unakasirikaga hivi.
Sasa anaanza kusema nafikiri labda hakuwa sahihi. Unaona akili hiyo mbofu. Kumbe usahihi wa mtu, na unisikilize, kichwa chako kiingie hii akili uelewe. Usahihi wa mtu sio kutokuwa na madhaifu. Kuna mtu unaweza kumuona amekamilika kila kitu, lakini sio sahihi. Na kuna mtu kabisa ana madhaifu fulani ambayo hata wewe uyapendi, lakini ni sahihi. Wale wanaojifunza shule ya wanafunzi wa Yesu wataelewa. Petro angekuwepo leo, angeshatengwa makanisa yote hapa, mimi nakwambia. Kwa tabia ya Petro, sijui nani angekaa naye, labda katibu angekaa naye, sababu naonaga hata akiumia anakuna tu kichwa, alafu anavumilia, alafu asema imeisha hiyo. Lakini mimi na uhakika kwa makanisa ya sasa, Petro alishatengwa. Petro alikuwa na kimbelembele. Petro alikuwa anachukua maamuzi hata ambayo hajaambiwa. Wako na Yesu wanataka kumkamata, kashachukua panga, kapita na sikio la mtu. Na makanisa ya sasa yalivyo na utaratibu, ungesema mtu wa namna hii hatufai, atatoleibia kanisa. Lakini kumbe huyu alikuwa ni mtu sahihi sana, na hachelewi kukukana Petro. Na umemwonya leo kwamba kesho utanikana wewe. Akwambia mimi nikukane mimi? Niko tayari kufa na wewe, niko tayari kufa na. Alafu unashangaa umetingwa tu, umebanwa. Unamsikia kabisa anasema huyo, mbona hata simjui mimi? Mbona tulikuona wote mnatumika pamoja? Hamna, mimi nilijiaga tu, mimi sikuwa na mpango naye. Sijui unanielewa? Anakana tena, sio mara moja, mara tatu, mpaka jogoo anamkumbusha. Yaani Mungu anaamua kutumia jogoo aongee na Petro kwamba we Petro, hii ni mara ya tatu. Sasa ukiona mpaka Mungu anatumia jogoo akukumbushe, ujue hali ni mbaya. Kuna watu wachache tu ambao Mungu aliamua kutumia mpaka wanyama wawakumbushe. Balaam, Petro, Yona mpaka akamezwa ndani ya samaki ndiye akakumbuka kwamba Mungu niko tayari. Akasema hamna shida, samaki amekufundisha kaenda kumtapika nchi ile ile ambayo alikuwepo. Sasa kuna watu wanasubiri mpaka umezwe ndani ya samaki ndio ukumbuke. Sasa hiyo ni hatari sana. Kuna mtu ananielewa anachosema? Bwana asifiwe. Petro angetengwa kabisa, na wako akina Petro wengi wametengwa kwenye makanisa, wengi sana, kwa sababu hatukujua kuwatambua watu sahihi. Watu sahihi, watu wa Mungu, hatuwatambui kwa jinsi wanavyofanya tu, tunawatambua kwa jinsi Mungu amewaweka. Mungu amewaweka, Mungu amewaweka. Wewe unaona mtu kama Yuda, msaliti ndiye anapewa kuwa mhasibu, mbeba mifuko, na Yesu alishajua. Unajua Mungu anajua kabisa Yuda ni msaliti, atanidalalia na vipande vya. Lakini unaona alipiga kazi. Unausete mchezo kutunza pesa za kundi zima. Wauliza wanaotunza pesa, usilete mchezo. Ndio maana ukipewa kazi kanisani ya kutunza pesa, unataka kujiombea sana kabisa. Mimi si nimesomea pia hela, najua unataka kujiombea mno mno, kwa sababu kuna kaigo fulani hivi huwa kanainuka kenyewe tu, hata hujui kametoka wapi. Watu wanaweza kukwambia yani pesa sio za kwako, lakini unazizuilia, unaambia amna, hizi nasema haziendi huko, mpaka wanashtuka imekaaje? Yani ni ka principle tu fulani kanatoka. Unamkumbuka Yuda? Mwanamke amekuja pale anampaka Yesu mafuta ya mahamu ya gharama, akaona uharibifu wa fedha. Yani watu wanaotunza fedha wanaka uchungu fulani hivi. Sasa watu wanaonaga kama tamaa ya Yuda pale, amna, ni katabia tu fulani hivi ka utunzaji wa fedha. Anambia uharibifu bwana, uharibifu bwana. Mafuta haya yana gharama sana. Yesu, tungeenda kuwapa maskini. Anatoa hoja ya nani? Kwenye kuwapa maskini, si tutakula na njiani nyingine? Tutaenda hivi hivi bule bule. Yesu akasema maskini mnao siku zote. Haleluya, watu wa Mungu.
Mwalimu, ulikuwa unaongea hivi vyote kwa ajili ya nini? Kuwajua watu sahihi. Ukitumia macho utawafukuza watu sahihi kwenye maisha yako, utawatimua. Ukitumia macho ya nyama utawatimua watu sahihi kabisa, na utapoteza kuwaamini kwa sababu umetumia macho ya nyama. Roho Mtakatifu anaongea, watu wa Mungu, unatakiwa uwe na usikivu wa nafsi, na vitu vingi vimeharibika kwenye maisha yetu kwa sababu ya kutokuwa na usikivu. Sasa hivyo ni vichache tu nimekupa mifano. Unakuta mtu anajisikia kukosa amani, yaani safari ipo, sio kwamba atapata ajali, amejisikia kukosa amani kusafiri, lakini analazimisha, anasema ni msiba, sasa watanionaje? Anaenda msibani, anarudi, anasema nilikuwa tunakosa amani, mimi sikujua. Kumbe kuna kitu cha kiroho kimefanyika pasipo yeye kujua. Baada ya miaka 3-4 kuna matatizo yanaanza kuinuka kwenye mwili wake, kwenye familia yake, hajui chanzo. Kumbe ni ule msiba ambao Roho Mtakatifu alikuwa anamnyima amani kwenda. Kuna mambo yatafanyika kule, aidha ni kwa chakula au ni kwa nini, kwa sababu kuna mambo Roho Mtakatifu akikuzuia, usiseme amesema tutakula vya kufisha havitatu. Akikuzuia ukila lazima kikukute. Jina la Yesu libarikiwe. Mnanielewa watu wa Mungu? Akikuzuia ukalazimisha, na sisi tumekutana na vitu vingi sana kwa sababu ya kutokuwa na usikivu ndani ya mioyo. Sio kwamba aongee, na hapa mmeshajua kwamba kumbe nyinyi mnaongeaga na Mungu, lakini kwa sababu hamna usikivu ule, uelewa, unafikiri Mungu aongeagi na mimi. Hata ukimuuliza mtu, nisingefundisha hapa ningekuuliza wangapi wanaongea na Mungu hapa? Unasema sijui niliongeaga naye lini. Kumbe inawezekana na leo tu kaongea na wewe. Yaani anaongea hivi tu ninavyoongea hapa, anaongea na wewe, kwa sababu kuna vitu nikiongea unakumbuka kwamba maana yake ameongea na wewe. Haleluya, watu wa Mungu. Lakini kwa kukosa usikivu tunashindwa kutambua ishara, maono, kwa sababu kuna matukio yanatokea kwenye maisha mengine, sio matukio, ni sauti, ni ishara. Wewe unaona tu tukio limetokea, unafikiri ni tukio la kawaida, kumbe ni ishara, Mungu anazungumza. Kuna matukio kwenye familia makubwa unakuta yanatokea, kumbe Mungu anazungumza. Na saa nyingine yanakusumbua, likitokea linakusumbua sana, linakukosesha usingizi, haliondoki kwenye akili zako, unalikumbuka tu mara kwa mara, kumbe ni Mungu anazungumza. Ila kwa kuwa sasa huna usikivu, huchukuzingatii. Na ndio sababu wengi na watoto wetu wengi wamefika mahali pabaya, kwa sababu tuliotakiwa kuwa na usikivu hatuna. Mungu atusaidie na akusaidie.